Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another tutorial. Yes, leo tuko funguo F sharp. The major scale of F sharp, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, going back to 1. Okay? So tunaenda kuangalia this song. Yesu jina la kuaminiwa. So intro. So introduction yo imekwenda hivyo. So we have this idea on a sus chord to so unaweza kwa unafanya arpeggio kwa sababu hapo kuna melody ya guitar inaanza, but the introduction's melody inaanzia na hii. So we have a 6th chord going to 1. Okay, 6 yangu E flat minor 7 on the left hand, huko ina F sharp ikiwa kwenye first. Kwenda 1. Kuna hiyo melody. Oh. Inaenda 5. 5 yako ni C sharp. Kwenda 7. Sawa. Alafu kwenda 4. Kwa ni B major 7. B major 7 au 9. Ukafanya major 7. Okay? So from the top. I mean 6, 5, fanya, kwenda 4 tena. Grace notes, lakini pia leading melodies. Alafu kuna hiyo rhythm pia, so. Alafu progression inaenda 2. Ambao ni A flat minor 7. Okay, so from the top. Narudia tena. Ta, so kuna vitu umeniona nimefanya. Hiyo ni pamoja na arpeggios lakini pia grace notes kuiapproach hiyo melody kwa sababu melody ni hii kabla sijaenda. Ta, so 7 hata hiyo. So hizo ni approach notes. Then 2 yangu. Sawa, minor 9. Hebu tuangalie hiyo introduction. Ile sus chord unaweza ukaifanyia arpeggio. Intro 5 7 4 kwenda 2
already won. Okay, so tuangalie hiyo progression ya hapo mwanzo whereby wimbo kishaanza unaanzia kwenye 1 chord. So yeah, kwenda 7, progression kwenda 6, kwenda 4. So 1, so 1 ni F sharp. Sawa. Kwenda 7, so ni C sharp over your 7. Alafu tunaenda 6 chord kwa ni E flat 7. So 1 yeah, 2 rhythm jina lako ni lako ami kwenda 4. Hapa kuna rhythm na melodies but also kuna vitu naenda kukuongezea. Unaweza kuanza kufanya hizo arpeggios. Yeah. A grace notes. Jina lako. Da. Leading melodies. Kabla sijaenda 4 nimepita 3. Kwenda 4. Tena. Nalako. Da. E3 kwenda 4 ambayo nimeja. Okay, ngoja nikuongezee vitu vingine. Tukisharudi 1. Sawa. Nimefanyaje hapo? Kwenda 6. Sawa, nimefanya hiyo diminish F flat 6 kwenda 6 chord. Sawa, of right hand nafanya hii melody kwa inakuwa ni 5/6. So kwenye hiyo diminish 5/6, okay. Ala 3 kwenda 4 nafanya hiyo 5/4 kwenda ile 4 major 7. Okay, so from the top. Na unaweza kuona badilisha rhythm kurudi 1. Yo. So E7 unaweza ukafanya 5/7, hiyo ni chromatic approach, alafu naibadilisha E7 inakuwa major huku mkono kulia, nafanya hii 2 major, hiyo ni A flat/7. Sawa, alafu nafanya 3. Sawa, hiyo ni B flat/9 kwenda 6. Sasa hii 6 yangu ni 5/6 kwenda 4. Sawa, tutaangalia hizo. So tuna 1. Yeah. Sawa, so nimeibadilisha ile 7. Naifanya kwanza ikiwa na 5/7, then naibadilisha kwenda 3, 6.
Sawa, kitu kingine. Jina lako ni kuwa. Kafanya hivyo. Ini kama 5 3 4, lakini ni rootless. Sawa, alafu 3 kwenda 4. Alafu hapa kwenye 4 kuna vitu vingi sana unaweza kufanya. Cha kwanza unaweza kufanya hiyo pentatonic scale. Hizi noti tano za mwanzo, 1 2 3 5 na 6. Taniona nafanya kwa hizo harmonies over hiyo 4, ama unaweza ukazifanya fanya kama scale kwa matamshi tofauti tofauti, ama ukafanya sababu ni hizi noti nyeusi zote, unaweza ukazifanya hivyo, ama I might give you E4 yako, unaweza ukaifanya minor 6. Sawa. Ninaposema minor 6 maana yake melodic minor scale inaweza ikatumika kwenye hiyo 4 minor. Sasa melodic minor scale ya B kutoka kwenye B major scale unaweza ukadrop hii namba 3 ukaifanya flat. So ni 1 2 flat 3 4 5 6 7 1. Major scale ya B una drop the third, unapata melodic minor scale. Na hii unaweza ukawa naifanya kama scale kwa kushuka, ama ukaifanya kwa hizo harmonies. Sawa. Okay. Okay, sawa. Hizi idea zote nataka sasa nizi apply. Okay. Jina lako ni la Okay, hebu kabla sijaendelea, hivyo nazo fanya sasa, kuna E chord kwenye ile 4 minor. Unaweza kufanya over here chord ambayo sasa tunafanya na zile nilizokupa, okay? Afuani yangu narudi na hiyo. Alafu right hand. Sawa. Okay. So 6. Sawa. Ile meja. Hapo wanaanza kubuild. Wanaanza kubuild. Sasa ngoja nikupe hiyo namna ya kubuild hapo, okay? So Yesu jina ni la kuabudiwa. Minor kurudi 1 na inafanya hizo arpeggio 5 1 2 3 5 1 2 3 hivyo. Sawa. Jina ni la kuwa
nikianza kubuild nimeenda 1 over 5. Sasa nimepita A diminished chord ambayo ni sawa. Nikitoka 4 kwenda 1 over 5 Yesu kwenda 7, okay? So yeah. Sasa kwenda 7 this time around naweza nikafanya this idea. Ambao ni 2 kwenda 1 kwenda 7. Right and nafanya open voicings. 2 na hizo grace notes. Okay? Sawa. Alafu 3 na hiyo diminished chord on the right hand kwenda 6. Alafu sasa mimi binafsi kuna idea naifanya 6 ambayo ni 6 7 1 3 4. Na nimefanya 6 7 1 3 au kwenda 4. So hiyo ni idea ya kubuild. Tayo ni ile ku approach ile diminish pa. Kwenda 1 over 5. So tuna kuna hiyo sorry kwenda 6, okay? Hapo wanarudi kwenye ile intro 6 1 7 4 kwenda 2 ni kama intro. We call your name. Wana baki hapo 4. Tunaweza kufanya 5 4. Wanafanya hiyo 5 4 wanakuwa wamebaki kwenye 4. So hapo kuna idea nyingi sasa. Naweza kuwa nafanya hizo arpeggio 5 4 5 4. Naweza kufanya zile pentatonic. Naweza kufanya melodies tonic kwa pattern hiyo, okay? Lakini pia kwenye mziki pale kama kawaida intro. Kwenda 2.
sawa. Okay. Copeyo 5 3 Ah, so kwenye 4 Okay. Sawa, unakuwa creative, yes. Tuna hizo melodies. Yes. Tunatambua uwepo wako. We surrender only to this name. So naamini kuna vitu vingi umejifunza through this tutorial, and yes, God bless you. Usiache kusubscribe this account, and I'll see you guys on the coming sessions. Proceed.